Mata metroga. Sasa ni nini unaogopa? Kwa nini natokea manya huko milango yetu? Sio ni uchawi? Uchawi gani? Kukimbia uchu siku ndio uchawi. Wewe ujikamata na rogo na manyoya kuku. Sichusi wewe ndio ulikuwa umetufalia matawi ya ndisi hapa kwa kichwa. Ungesikia hata kama tungekuita mrogi. Huyu sasa ni nini anapiga kelele? Inafaa tembee kwetu aone uchawi. Yaani mtu anakuangalia tu hivi na macho unarogeka. Yaani anakutumia uchawi na brutus. Manyoya ya kuku kitu gani? Matawi ilikuwa kupika. Wauji kama matapikia matawi ya ndizi. Na kwani wewe uchui kuku inatarewanga manyoa poe kuliwa? Kwa nini unatetea story hivyo? Inakaa ndo naturoga hapa. Nani? Wewe uko na nini ya kurogwa wewe? Kwa nini unatetea story hivyo? Sababu unasumbua watu kwa protein na ni mambo ya upusi. Hakuna. Mnataka kuniroga na mtoboi itarudia nyi wenyewe. Basi suende chenga viboroti yako uishi peke yako. Usitusumbue hapa wewe. Kama kuna kitu inaweza fanya mwanaume atokwe ni roho ni kubeba ujiga. Sasa mtu anani promise kadet. Nikienda najipata tuko mrogo wanaume. Ni kama tunaongojea basi za kuenda doaru. Ubaya hawa wasichana warembo ni kudhani tunahitaji sana. Kama hawa ni pigiji, sisi ni mugoka. Konza na siwezi kalanga oe ae sangala mbangala nikonza haiya ni ayu unakaa kama fisi imetolewa nama kwa mdomo kwani ushaifuga fisi nini nini umebula hivyo sino washanzangi nako ananiroga nani anakulonga imagine nimetoka tu kwa duka nikaenda kwa duka vizuri kurudi napata mtu amwaga manyoya kuku kwa mlango sio ni uchawi. Aki yao, unayua likuwa naenda kutupa takataka. Sabi mpaka ya manoa ile kukutulikula ndana, ikaanguka. Nikasema ndaguya kuiokota. Sema kusahau. Lakini si vizuri kuona tulipena akiteseka hivyo. Wacha ni muambio kweli. Tulu. Hei kisa. Kwa nini? Hakuna kitu mbaya kama kulongwa na manoa ya kuku. Inapananga. Akili yako inasilingi, inatosana na akili ya kuku. Uko serious? Kwanza vile uko mkumbwa hivi. Akili yako ikisilingi. Sini kama loli na injini ya mbota mbota. Sasa chiku kwa nini nashuku uke ateka? Tangu ile siku nilimnyima tu chai na mandazi. Wana niangalianga tu machau chau. Sijali, lakini si unajua kwetu uchawi imeenda ndi university. Yes, ikustue. Sia suburio na mchana ni kuja suburio na ibruke yage. Useless. Kalekye, utapidi nisaidie. Najua hata si mara ya kwanza. Iko mtu aliniroka tu ya seko. Ndo maana hata sishibangi. Haiya, pile tunasemanga umelongwa na chakula kumbe ni ukweli. Hata nilikuwa na boyfriend. Akaniacha sababu na kulanga sana. Kwani hiyo boyfriend yako alikuwa anapanda kasingani? Huyo alisindwa na bundi yako? Alikuwa songo. We, simcheze. Alikuwa manager. Okay, alikuwa anafanyanga kazi ya kunoa fisu. Lakini si hata yeye ni manager. Ana manage fisu za watu. Hiyo kukula yako si tafadhali. Kama manager anasindwa na kukulisa. Si nikurogwa mami. Alafu manager alienda tu bila hata kuniambia. Nilitoka tu kibarua jioni nikapata ameenda. Na tulikuwa tumeishi naye miezi 6. Kwa serious? Eh, hey, nilipata nyumba iko empty.
mpaka imeoshwa. Na tuko iko sana hata siku moja. Sio ni kurogo. Hansiali, nitavutie tu silingi kindoko niende huko kwetu Kadhonzweni. Nikutavutie ulongi and live island. Mtu akikulonga hivyo inatumwa return to the sender. Haki nitashukuru. Wewe. Wewe. Unafikiri ni club ya buso unaingia venye unataka? Lakini sijui kwa nini watu wengine wanakuaga na madharau hivi. Mtu tu anaingia kwa wenyewe bila adabu. Ati kwa sababu akona paisikeli. Tumedili na watu wakona magari posi. Wacha hiyo takataka ya mgumbiri yenye mtu anaendesha, anaingia kinuka chasu. Hata ana aibu. Vanessa sifiwe. Mambo ya pwana yako sitaki. Wewe ni nani kwanza? Kwa majina naitwa Vanessa Watipicha. Lakini warembo wananiitanga Tipix. Nini nimekuleta hapa? Eish, omwami. Si paisikeli. Ama umeona nimeingia na parachute. Oh. Unaona nafanya chokes. Okay. Eish pana. Paisikeli yangu imekufanyia nini? Huyu mtu walimtoa wapi sasa? Public relation yake iko chini. Sijui amezoea ku relate na wadudu ama ai handi. Deal na mimi achana pachera yangu sawa? Mbona nakuuliza maswali unachofanya mshenzi? Kuwa mpole tati, uone ingwe kinyorosha Arsenal mapao sita. Ulikuwa unaulizaje? Umekuja kufanya nini hapa? Nimekuja kuona mrembo fulani. Mrembo mgani? Warembo ni wengi hapa. Iko mimi. Eh? Iko Trufena. Iko Awiti. Acha pana huyo wachana na yeye. Mrembo mgani? Kalekye sio wewe. Ulikuwa na appointment? Huyu mtu ana maswali mingi sana. Unazafikiri alifanya kazi ya census? Fane. Appointment. Kwa nimekuja kuomba kazi? Si nimekuja kuona rafiki yangu. Chana. Hiyo uchauri yako utaona mahali itakupeleka. Kalekye yuko. Eita umngoje hapa ama uende ukuchekesha. Ah, ndamngoje hapa tu. Kumbe wewe ndio umekukiruka ukuto kitu ukitubia manguo kwa kamba. Sasa hiki kimtikia manyere kimetoka wapi? Wako wapi watu wa KWS kuja rudisha hiki kitu?